Shinyanga wamepata afueni ya kukata kiu baada ya shida ya uhaba wa maji kutatuliwa eneo hilo. Mradi huo wa zaidi ya shilingi bilioni moja unanuiwa kutatua uhaba wa maji kwa wakazi wa Kerugoya na Kutus pamoja na maeneo jirani. And the intake we have it in Molatili, and that is why we have the treatment center or the treatment plant, and from there we have a tank, and then where we still stand here, that is Githioro, we have another tank which is about 2000 cubic meter. The project it is supplying 30,000 cubic meter per day, which is a lot of water. This water we are supplying Kerugoya, Kutus, Kagio, we have Sagana, and also we have some areas, that is the rural areas. Maji imeweza kuongezeka, maji imekuwa mingi. Kitambo tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa tunakunywa maji na kitu inaitangwa rationing. Unapata tunakunywa maji siku mbili, tatu, ama hata tunakosa. Lakini sasa hii maji ni mingi, kuanzia hii mradi anzie, and tunashukuru sana. Sasa tunaweza kupata maji masafi. Si kama pale mbeleni maji yalikuwa yanakuja yakiwa na matope. Maji yalikuwa yanakuja machafu na mara mingi pia kupotea. Na hali kama hii ilikuwa inafanya sisi kama wakazi wa Kerugoya tusikie na raha. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.